Who was the first human to be created? Nani alikuwa binadamu wa kwanza kuumbwa? Now the second question. Basi swali la pili. What was the name? Jina lake. What was the name? Ni lipi ilikuwa jina? Of the woman who was barren. Kwa yule mwanamke ambaye alikuwa tasa. For a very old age. Akafika katika umri wa uzee. And God sent the angels. Na Mungu akatuma malaika wake. To tell that lady. Akaambia huyo mwanamke. Like a time like this next year. Ya kwamba wakati kama huu mwaka ujao. You will have a baby. Utakuwa na mtoto. What was the name of that woman? Jina lake yule mwanamke ni nani? He has answered it very well. Amejibu vyema. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Now, I have a question. Swali lingine. Who was the interpreter of Prophet Moses? But ni nani alikuwa mtafsiri wake Nabii Musa? Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Alikuwa Aaron. Praise Jesus. Bwana asifiwe. So she has answered it very well. Amejibu vyema. Now, another question also. Swali lingine pia. Who were the three people? Walikuwa kina nani hao watu watatu? Who were against Moses? Ambao walikuwa kinyume na Musa. And God opened the earth. Na Mungu akafungua dunia. And the earth swallowed them. Na dunia ikawameza. Who were these three people? Hawa watatu walikuwa kina nani? Ilikuwa Kora, Bilam na Datan. Praise God. When does answer it very well? Hiyo pia amejibu pia mama. Praise God. Amen. Now, who was the king? Basi alikuwa mfalme mgani? Who wanted to take God's position? Ambaye alikuwa anataka kuchukua nafasi ya Mungu. By creating a gold statue to be worshipped. Kwa kutengeneza sanamu ya dhahabu ili wakaweze kuabudu. Amen. He was king Nebuchadnezzar. Hiyo ni kweli. What was the name of the person? Alikuwa anaitwa nani huyu mtu? Who was a theologian? Ambaye alikuwa msomi wa dini. And went to Jesus at night. Na akamwendea Yesu usiku. Because he was afraid of his friends. Kwa sababu alikuwa na hofu kwa marafiki zake. What was the name of that person? Jina lake huyu mtu alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Nicodemus. Praise God, very well. Amejibu vyema. Now, another question. Sasa swali lingine. Who were the two people? Hao wawili walikuwa nani na nani? Who met the lame at the gate of the temple? Ambao walikutana na yule kiwete katika lango la hekalu. When the lame wanted the money. Wakati tuko na Yesu. Who were these people? Hao walikuwa kina nani? Segment 10. One is correct, another one is not correct. Who can add another one? It was Peter and who? Peter na Johanna. Praise God. Amen. It was Peter and John. Now, who was this trickster prophet? Basi walikuwa kina nani manabii wa Kora hao? Who was told by God? Ambao waliambiwa na Mungu. To go to Nineveh. Wakaweza kwenda katika nchi ya Ninawi. And he said he will not go. Na alisema kwamba yeye hataenda. And he diverted to Tarshish. Na akabadilisha safari hadi Tarshish. What was the name of this prophet? Amen. Amen. That was? Nabii alikuwa anaitwa Yona. Praise God. Bwana sifiwe. What were the three names? Hao watatu wapi majina ya hao watatu? Who disobeyed the greatest government? Ambao walikosoa na wakakataa kutii amri ya serikali. The government that wanted them to worship the golden statue. Serikali ambayo iliwaamuru wakaweze kuabudu sanamu. And they disobeyed that government. Na wakakosa kutii hiyo serikali. And it was the greatest government ever on earth. Na ilikuwa serikali yenye nguvu chini ya dunia. Who were these three people? Hao watatu walikuwa nani na nani? They were Shadrach, Meshach, and Abednego. Praise God. Yes, answer it very well. Amejibu vyema. Praise God. Amen. Now, what was the name? Basi, lipi ilikuwa jina lake? Who said? Yule aliyesema. I
have baptized you with water. Kwamba nimekubatiza kwa maji. But the one who is coming, lakini yule anayekuja nyuma yangu, will not do the way I have done to you. Hata mtenda jinsi mimi nimekufanyia. What was the name of that pastor? Alikuwa anaitwa nani huyu mtu? Amen. Amen. It was John. Praise God. Amen. That's right. Hiyo ni kweli. What was the name of the king? Alikuwa anaitwa nani huyo mfalme? Who gave a very fantastic speech? Ambaye alikuwa anatoa hotuba nzuri. And the people say, na watu wakasema, he has spoken like God. Amenena kama Mungu. And immediately, na hapo na hapo, God killed him. Mungu akamuua. What was the name of that king? Alikuwa anaitwa nani huyo mfalme? Yes. She has answered it very. Amejibu vyema. Praise God. Amen. Now, sasa, there were two people. Kulikuwa na watu wawili. They had the power of the gospel. Walikuwa na nguvu ya injili. And they went to preach somewhere. Na wakaenda kuhubiri mahali. And they met the greatest sorcerer. Na wakapatana na yule mchawi mkubwa. And the greatest sorcerer checked at their power. Na huyu mganga na mchawi akatazama nguvu ambayo walikuwa nazo. And he admired that power. Na akatamani kuwa na nguvu kama hiyo. And he requested them. Na akawaomba. If they can send that power to him. Kwa wanaweza kumuuzia hiyo nguvu. What was the name of that sorcerer? Jina lake yule mganga alikuwa anaitwa nani? He has answered the very way. Amejibu vyema. He was Simon. Alikuwa anaitwa Simoni. Now, what was the name of the person? Basi, lipi jina lake yule mtu? Who was told by God? Ambaye aliambiwa na Mungu. Go and build the ark. Wenenda ukajenge safina. A time it will come. Wakati utafika. That the people will believe in your message. Ambaye wale ambao wataamini kwa ujumbe wako. They will be saved through that ark. Watakolewa kupitia ile safina. And the guy went on building the ark. Na huyu mtu akaendelea na kujenga safina. But many people were mocking him. Lakini watu wengi walikuwa wanamchekelea. But finally, lakini mshowe, what God told him, kile Mungu alimwambia, came to pass, ilitimia. Now, what was the name of that person? Basi jina lake huyo mtu ni nani? Praise God. Amen. She has answered that it is Noah. Amejibu kwamba alikuwa Nuhu. Now, sasa, there were these people who were supposed to welcome the bride. Kulikuwa kuna hawa ambao walivaa wakaribishe bibi harusi. And then they were told, na wakaambiwa, to prepare themselves, wakaweze kujiandaa. And there was a group, na kulikuwa kuna kikundi, that was clever, ambao walikuwa wajanja na walikuwa na hekima. And that group, they kept enough paraffin for them. Na hiyo kikundi wakaandaa na wakaweka mafuta ya kutosha. And another foolish group did not do like that. Na kikundi kingine wapumbavu hawakufanya hivyo. What were their names? Majina yao yalikuwa yapi? Majina yao yalikuwa watu 10, watano werevu na wengine sio werevu. Hivyo ndio nilielewa. As answered that she knows there were 10 people. Anasema kwamba anaelewa ya kwamba kulikuweko na wasana 10. 5 were clever, watano walikuwa wenye hekima. And 5 were foolish. Na watano walikuwa wapumbavu. Now, what were their names? Sasa swali ni je, majina yao ni yapi? Haijawahi waita majina, bali walitambulikana kuwa wajinga wa watano wapumbavu na watano werevu. Praise God. Amejibu vyema. That the parable of the foolish people and the wise. Ya kwamba mithali ya wale wapumbavu na wenye hekima. Who are supposed to welcome the bride. Ambao walifaa kumlaki bibi harusi. Praise God. Amen. Now, the last question. Sasa swali la mwisho. What was the name of the king? Huyu mfalme aliitwa nani? That another king went to visit him. Ambaye mfalme mwingine alienda kumtembelea. And that king wanted that king to support him in war. Na huyu mfalme alikuwa anataka akaweze kumtia nguvu katika vita. So the land that the king was grabbed. Ili shamba ambayo huyu mfalme alinyakuliwa. This guy can stand with him and
bring the land to the king. Huyu mfalme akaweza kusimama na yeye ili wakaweze kupata shamba yao. And the king said, na mfalme akasema, I am ready to stand with you. Mimi niko tayari kusimama na wewe. I am ready to give you all the army. Niko tayari kukupatia na jeshi wote. And all the weapons. Na silaha zote. But the first thing we are supposed to do. Lakini jambo la kwanza ambalo tunapata kufanya. Before I give the weapons and the army. Kabla sijakupatia wanajeshi na silaha. Let us ask God. Wacha tumuulize Mungu. If he is going to be with us. Ikiwa atakuwa pamoja nasi. And that the king was offended by that speech. Na huyu mfalme akakwazika na ile neno. Now who was the name of that king? The king told his another king. Mfalme akaambia mfalme mwenzake mwingine, I am going to give you the weapons. Ninaenda kukupatia silaha. And even the army. Na hata na wanajeshi. And I'm with you with everything I have. Na niko pamoja nawe kwa chochote ambacho niko nacho. But before we go to that battle. Lakini kabla hatujaenda katika hiyo vita. Let us consult God. Wacha tumuhusishe Mungu. And the king was told that let us consult God. Na yule mfalme ambaye aliambiwa wacha tumuhusishe Mungu. Was offended. Alikwazika. And even that the king went the father. Na hata yule mfalme akaenda kwingine. By calling his fake prophets. Na kuita wale manabii wengine wenzake wa uongo. So that they can prophesy to him. Ili wakaweza kumtolea unabii. And they prophesied to this king. Na walimtolea unabii huyu mfalme. That he is going to win. Ya kwamba anaenda kushinda. But when he went to that war. Lakini alipoenda kwenye hiyo vita. He did not win. Hakushinda. But the true prophet who came. Lakini yule nabii wa kweli ambaye alikuja. The true prophet was Micaiah. Yule nabii wa kweli alikuwa anaitwa Mika. And he stood at the king. Na akaambia yule mfalme, you will not win. Wewe hautashinda. Now you have the full story now. Sai uko na ujumbe yote kuhusu huyo mfalme. Who was this king? Alikuwa anaitwa nani huyo mfalme? Who said? Ambaye alisema, I am going to join you. Ninaenda kuungana na wewe. But first. Lakini la kwanza. Let us consult God. Wacha tumuhusishe Mungu. If God will allow. Ikiwa Mungu atakubali. Then I will go with you. Basi nitaenda pamoja nawe. What was the name of that king? Alikuwa no. Praise God. Bwana asifiwe. The king who told Ahab. Yule mfalme ambaye aliambia Ahab. I am going to join you. Ninaenda kuungana na wewe. If we consult God and God agrees. Tukiuliza Mungu na Mungu akubali. Was the king Jehoshaphat. Alikuwa anaitwa mfalme Jehoshaphat. He told the king. Aliambia mfalme. I am not going to join you. Mimi sitaungana na wewe. If God is not going to allow. Ikiwa Mungu hataruhusu. Even if we go with the weapons. Hata tutakapoenda na silaha. Even with the army. Na wanajeshi. We will be defeated. Tutashindwa. He told King Ahab. Aliambia mfalme Ahab. We cannot succeed without God. Hatuwezi kufanikiwa pasipo na Mungu. That was the king Jehoshaphat. Alikuwa anaitwa mfalme Jehoshaphat. Let us welcome our brother Kevin Prayer. Wacha tukaribishe ndugu yetu Kevin Prayer.